tufanyie watu kazi. Because the last time nilikuwa hapa kuona mwalimu, nilitaja MCA karibu watu wanipige. Alikuwa amekataa kufanya kazi. So tufanyie wananchi kazi. Na tuwache mambo mingi, siasa mingi ya kutafuta viti. Hii viti inapeanwa na Mungu. Ungoje wakati wako, Mungu atakupatia ile amekupangia. It's God who gives leadership. Pana sumbuka sana, pana lala. Sasa tuko 2024. Wengine tu wanapanga 2032. Nani anajua kama utakuwa uhai? Yeah, I mean, surely. Good people, let's work for the people. We have just come from an election. Si tumetoka uchaguzi juzi? Sasa hii maneno ati nani atakuwa hii, sijui nani, sijui tupange nini. Sasa what is all that? And these positions, utulie tu. Mungu atakupatia ile amekupangia. And God, the Almighty, is a God of wonders. And atakupatia haki yako ile amekupangia kabla ukufe. Mzungu anasemaga, every dog has his day. Sindio? Relax. Relax, what's the problem? Hii viti hakuna mtu alizaliwa kwa hii kiti na hakuna mtu atakufa kwa hii kiti. Itakuwa na mimi leo, nitoke mwingine aingie. So, kabla tupata hii viti, tulikuwa tunakula na tunakunywa. We mudulia kwa leo ke? It's because I'm not a stupid leader. I am not very clever, but I'm not stupid. Dire moge mono no dire kilimo. Kole waka udojoe. I made a decision as a senior most leader in this region to unite everybody irrespective of where you voted. And that is a unity of purpose for this region. I regard Gachagua will never fight my brother or my sister. We have learned our lessons of division. Other regions are not fighting. People want this region to fight. Ndio tupotee hapo katikati. But why I'm happy today is that the ordinary person from Mount Kenya is united. Lakini, tangu zamani, this region of ours has a history of traitors and betrayers. So what we have done, Murango is here, and I want to thank him. They have done a very good job. We are bringing back Coffee Board of Kenya. We are bringing back KPCU. And we are looking for direct market. Tulitoa shilingi bilioni sita ya cherry fund. Imepeanwa 40 shillings. Imebaki shilingi 40. Na hiyo nitafuatilia kwa sababu nilikuwa nafikiri hata imelipwa, nimeambiwa bado. Number two, the president has agreed with me ya kwamba madeni ya kahawa ile iko na cooperative societies na unions na SACCOS, the same way the government has waived debts for sugarcane farmers, the same will apply to coffee farmers. Next week, when the president is back from the United States, we are going to bring a cabinet memo. Tumemwambia Waziri Chelugui atayarishe, tukuje tupitishe kwa cabinet, so that we waive all those debts, so that we have a fresh start. So, we are working na tunashughulika. Tunashughulika sana. Mambo ya chai, the reforms ambaye rais aliniambia niongoze, we are doing well. Na bonus mwaka uliopita ulikuwa nzuri na mwaka hii itakuwa nzuri zaidi. And when Dombi mwalimu passed on is when I had taken 7 days away for prayers. And fasting, meditation, and reflection in the heart of Mount Kenya Forest. No phone, nothing. And nobody could disturb me. I had given clear instructions because I wanted to reflect and meditate about the state of our nation
and the welfare of the people of this region. But when Jomo the contractor found land that Dobe had died, he looked for my wife, Pastor Dorcas. And Pastor Dorcas, knowing my relationship with Mwalim, sent word that I be interrupted from my prayers and meditation to be informed of his death. And I instructed him to come here, and I talked to Mom on phone. Sit down, Jomo. I want to say that we have lost a great man, a great patriot,